kembekeliege Kenya National Highways Authority ni kogia koromo sangre kano ase abaunchele ya bechiro ya nyaura ime ya Menyinkwa asabo bisabo baso migoro yobolendi na kosaba abaunchele ya buo okonya kuruwa para ili okeania ime baso kano. Abatenene ribe kyombe kyobwagati nobo sombi bwechi parakena lero ni gobalenga sense moya Menyinkwa igotoka nyari bari chachime ye county ya Kise ere ko basemya amenye babo songo igoro ya machiko obolendi nobo tumeke obuye bwechi para pano barabara kwa kil kwa wakati wote inafaa kuwa iko wazi kabisa. Kuna swala kadhaa zenye zinafaa kuzingatiwa juu ya hiyo. Kitu ya kwanza maybe ni usalama, ni na tuseme in future kwa umbele labda kupanua barabara. So ndani ya hiyo upano wa barabara kunafaa kuwa ni clear. Mtu akufai kuwa na structure yoyote either temporary ama permanent. Na hiyo ni imeshikiliwa, imekuwa covered kwa sheria. Kuna Traffic Act, CAP 43, Act Roads 207 na Roads Regulation 2013. Ni gomba buri ya Kenya bonsi anena bari ya bagusi kwa maisona kwenye kiabuna mbali gochia gosadi ebitango bie chipara buna chichuma nebiyoro kererion ibibiko bakonya abantereba na goteba buna mbaire gatambo kero ekenene gochia sebari ya baranyoruwe bago korobo saliogo. Chochote chenye utafanya kwa ploti ya mwenyewe na mwenyewe hapa ni serikali, lazima uulize idhini kwa serikali. Tumesaidiwa guardrails. At the same time, sisi ndio tuna vandalize. Sisi ndio tunaenda pale, tunangoa, tunachukua pale kwa scrap. Sasa leo wacha tuwaambie. Tukikupata umechukua hiyo guardrail umeenda kuhusa pale, sasa gharama yako pia tutakuweka ndani. Na we mwenyewe ndio utalipia. Tuko na pumps mara mbili. Pumps yenye ni standardized sisi kama Kenya tunaweka. Na kuna ingine wananchi wanakuja kuweka. Ingine hapo tu ya matope. Sasa tukikupata ukiweka hiyo pumps, hiyo ni sheria na tutakushika. Boigong ni gobabu ririo mwemsie buenseme yung anyare kwenye kia bunang badi ya bago kwa lili biya sarabiyabo eke nyango nyora bale li bagali gijane li gale alene para kwenye kia buna emebeso kanongo nyalere kwa bakego kia nigwa asaba na boda boda boigong ba nyalere kwa baba kubori kwa kwenye kia buna ngo somba bale eke rengo kime sigo ilie gane ilie. Omba MCS watenge mahali maalum ya raia kufanya biashara yao, sio kando kando ya barabara. Kwa vile wanafanya kando kando ya barabara na tena mnakuja mnawatosa ushuru. Yameni mnawatosa ushuru kwa nyumba ile sio yenu. Mzigo ya pikipiki it should be not more than 15 meters from the handles kwenda hivi. Yaani hiyo mzigo isiwe 15 meters kutoka kwa handle. Tumeelewana hapo? 15 meters. Umeshika hapa, si unaona vile anaenda ameshika. Sasa vile ameshika hapo, hakuna mzigo inatosha kupita 15 centimeters kutoka mahali ameshika handle. Sheria tuko nayo hapa, hii karatasi tumewapatia. Tuko na Traffic Act Section 91 CAP 403. Na tuko na Roads Act 207 Section 49. Yote inawaambia vile sheria inafaa kugovern vile mnafaa kutumia barabara. Omosike mwenye nyenere ni gaburi liye kiombegi ya kena kubeka chipa msichinze mo au au ilio kwenye kiabune mebaso kano ye parango chire kwa kia nigwa. Hii maneno ya nini ya hapa Menyinkwa kwetu, ninawaomba kwa yari yenu hata huko Mosojo ni huko bahari mnatokea ile mteremko, alafu kifika kwa hiyo kanisa, alafu kikuja hapa uende kwa sura nyingine inaitwa Nyataro. Tafadhali kwa hisani yenu muende muangalie nyinyi peke yenu
na vile mnaweka ile pambu ile gari iwezi kukimbia, hata kikimbia iwezi kuanguka. Kama sile siko katito unaenda hivi, kama sile iko katito unaenda hivi, kama sile siko wagwendo unaenda hivi, kama ile iko lili unaenda hivi. Na sisi tuwekee, na sisi tufanye nini? Tuwekee ndio maisha ya watu wetu itaweza kukua namna hiyo. Gengo reporter ya Taya TV, Elietaria Nenyakundi, Job.